Okay, thank you very much. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ya tunashukuru Mungu siku hii kwa kukutana hapa Lare ili tuweze kumshukuru Mungu na pastors wetu, rais wetu pamoja na naibu wako, tunawashukuru sana. Sababu mmekuwa mfano mwema katika taifa hili na mmetuonyesha kwamba wale ambao wanaanza na Mungu na wale ambao wanazidi kumcha Mungu mambo yao yanaendelea vyema. Rais, wewe umekuwa baba mzuri, umekuwa mzazi mzuri na pia umekuwa kiongozi mzuri wa taifa hili. Tulizunguka nawe sana wakati wa kuomba kura na kuna mengi ambayo uliweza kuahidi wananchi, na tunataka kukushukuru leo hii sababu ukweli mzazi ambaye anamcha Mungu na mzazi ambaye anajua njia za Mungu akipeana ahadi anazitimiza. Namkumbuka mwaka uliopita wakati ambapo tulitembea pale Igembe South, tukazungumza na wananchi. Uliweza kusema hospitali itaweza kuenda lebo ingine. Nakumbuka ukiwa hapa Lare wakati ule tulikuwa hapa Kaelo, ulisema itaenda juu, na tunakushukuru sababu hiyo ahadi ya lebo 5 imeweza kufika. Ulisema wakati ule tulikuwa siasa pale Maua ya kwamba tutafanya modern market pale Maua. Na unajua Maua ndio capital ya eneo hili la Igembe. Hiyo ndio capital city. Wakati ambapo unakuja huku, Maua ndio inaongoza hapa. Ulisema modern market hapo ile siku tulikuwa state house, tulisikia kwamba yuko katika plan na saa hii tunangoja pesa ili iweze kuendelea. Rais, pia kama vile ambavyo mwenzangu ameweza kuzungumza hapa, mheshimiwa Dan, mambo ya university. Niliambia wananchi hayo mambo ya university sitasema tena sababu tuliweza kuzungumza na ukasema mambo ya Igembe University Campus utaweza, ama University College utaweza kuyazungumza wewe mwenyewe sababu inaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huyu rais ni rais ambaye ni mzuri na kiongozi mwema, sisi kama wananchi kazi yetu ni kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tunakuombea rais, wewe tia mguu katika barabara ya kufanya kazi. Wakati ambapo ulikuja Maua mwaka mmoja umepita kabla ya kuapishwa, pale ndipo ulisema ukiweka Biblia chini hawa makatela hawa utaweza kumalizana na wao, waanze kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo ameanza kuona, ndio maana watu wameanza kuuliza huyu rais William Ruto kwa nini anapigana na ufisadi kwa funjo hivi. Walikuwa wanasema William azungumzi mambo ya ufisadi. Wakati huu kwa nini wanaanza kulalamika? Wangoje tunyoroshe taifa hili. Na rais hapa, kama vile ambavyo Dani amekuambia mambo ya miraa na cartel, kuna watu ambao wamejifanya ndio wanaamulia wakulima wa miraa hapa ile bei ambayo watauza miraa. Na wanaamua hata wale ambao watapeleka miraa pale Somali ni kina nani watapeleka pale. Tunashukuru waziri hapa, rais wetu, sababu ameshughulikia mambo ya miraa na huu ukulima, sababu kuna watafiti ambao wamekuja hapa kuangalia hiki kilimo. Rais, hawa makatel kutoka pale airport na pia kwenda kule Mugandisho, shughulikia hawa. Mambo ni matatu, tumekubaliana na hayo. Rais, katika kusafiri kwa ndege na pia gari moshi kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka airport ya Nairobi hapo kwenda Mombasa ama kwenda Kisumu, eti mtu angebeba miraa katika ndege ama katika gari moshi sababu hao wanasema haifai kupitia pale. Rais, nakumbuka mwaka wa 2016 hii miraa iliweza kuwekwa katika sheria ya kwamba ni mmea halali kama kilimo kile kingine. Tafadhali rais, hao wananchi wetu na wakulima wasitatizwe wakati ambapo wanasafirisha hiki kilimo chao kuenda nchini yetu hapa Kenya. Tafadhali rais. Then wananchi wa tukufu wa eneo hili, nadhani huyu mbunge wenu anaitwa Taitumu, rais, huyu Taitumu huwa anapigania hawa sana. Na wakati tukiwa na yeye kule mbunge, ukweli apumziki sababu ya mambo ya insecurity. Saidia yeye kama vile ambavyo deputy alisema.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni deputy amejitolea na amesimama na watu wa kutoka eneo hili. Kwa hivyo simama na huyo mbunge ili aweze kusaidika. Na kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Thank you very much.